Hello, hello, karibu sana kwenye channel yangu ya Veronela Urembo na Fashion. Karibu sana kwa kwewe unayeangalia hii video, nawapenda sana, yani nawapenda mno. Karibu sana kwenye hii channel, utajionea mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa. Hakikisha tu unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili usipitwe na video zangu ninazoweka hapa hapa kila siku. Kila siku unapotembelea chaneli yangu lazima ukutane na video mpya. Nawapenda sana mnaozidi kuangalia video zangu. Asanteni sana kwa support yenu, nawapenda sana. Leo ni siku nyingine tena wapenzi, nawaletea mishono mizuri sana ya vitenge kama mnavyoiona. Ni mishono iko bomba kabisa. Twende tukaitazame, tuenjoy na video nzuri.